Kisumo, mwenyekiti wa chama cha hisabati Tanzania mkoa wa Mwanza. Na kesho tuna tukio muhimu sana duniani, ni tukio la kuadhimisha siku ya Pi ambayo linafanyika kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 3 kila mwaka. Na kesho sisi mkoa wa Mwanza tutaadhimisha maadhimisho hayo kimkoa katika shule ya sekondari Mkolani. Na wakaribisha wadau wote wa hesabu ili tuone faida ya hesabu katika maisha na jinsi gani wanafunzi na walimu wanafundisha, wanajifunza na kufundisha somo la hesabu na changamoto zilizopo katika kujifunza somo la hesabu. Karibuni nyote. Ndio umuhimu wa Pi Day. Na umuhimu wa Pi Day ni kuhamasisha jamii umuhimu wa hesabu katika maisha. Na moto mwaka huu utakuwa ni na tuna kauli mbiu mwaka huu kwamba Tanzania ya viwanda bila hesabu haiwezekani. Ndio kauli mbiu yetu. Tanzania ya viwanda bila hisabati haiwezekani. Ukizingatia pia ni kauli mbiu ya nchi yetu kwamba tunatoka katika nchi ya tunaenda katika nchi ya uchumi wa kati na tunahamasisha sana Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Asante sana. Asante sana.